Na mtazamaji, karibu tena katika taarifa zetu. Mahakama ya Kiambu imesitisha utekelezaji wa ripoti ya kamati ya maridhiano iliyowasilishwa bungeni. Mlalamishi Micahel Muchemi amelalamikia mahakama kwa utekelezaji wa ripoti ya NADCO haswa ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais, utahujumu, katiba na majukumu ya mahakama ya upeo. Steven Leto na taarifa hiyo kwa kina. Utekelezaji wa ripoti ya kamati ya maridhiano NADCO imepata pigo baada ya mahakama kuu mjini Kiambu kusitisha utekelezaji wake kama ilivyoratibiwa na bunge. Mlalamishi Micahel Muchemi alifika mahakamani kupinga utekelezaji wa ripoti hiyo, akisema kuwa itakinzana na katiba. Kulingana na mlalamishi huyo, wasilisho kwa ripoti hiyo bungeni kunapendekeza kufanyia uchunguzi uchaguzi wa mwaka wa 2022 bila muongozo wa kisheria, hatua ambayo anasema ni mpangilio unaokiuka katiba. Katika mazungumzo yaliyoongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Shungwa, azimio ilishikilia kuwa sharti saba za uchaguzi ziangaziwe, haswa matokeo ya urais ili kubaini mshindi wa uchaguzi uliopita. Katika stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, mlalamishi amesema kuwa mahakama ya upeo ndio pekee ina jukumu la kutathmini matokeo ya uchaguzi wa urais na uamuzi wake huwa wa mwisho. Ukaguzi wowote wa matokeo baadaye hauwezi batilisha uchaguzi wa urais. Mahakama aidha imearifiwa kuwa uamuzi wa mahakama utawasaidia Wakenya kuepuka hatua ambazo huenda zikazua utata kikatiba. Mahakama kuu kupitia jaji Dora Chepkon imekubali maombi hayo ya kusitisha utekelezaji wa ripoti ya NADCO. Mahakama hiyo imeamuru wahusika wote kuwasilisha majibu na stakabadhi zinazohitajika na mahakama katika kesi hiyo katika siku saba. Kesi hiyo itarejelewa Aprili 16. Steven Letoo, runinga ya Citizen.